sol. Así, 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 bueno. Rest for rich, long live the queen. Why take the richness and knowledge with her? Swing on no to take her throne. Princess born and queens don't die. River coast takes, I will do my best. Mommy, you're gone and they know that it hurts. Kind, perfect, but most of all, sassy, sassy queen. I'm a sassy, sassy queen. Sassy, sassy queen. I'm a sassy, sassy queen. Sassy, sassy queen. I'm a sassy, sassy queen. I'm healthy, I'm wealthy. I'm a sassy, sassy queen. Now that she's gone, I remember it all. Mommy left a mess and never lived the others fall. Change the kingdom, change people's lives. Selfless and harmless is what it should be. I'm a sassy, sassy queen. Sassy, sassy queen. I'm a sassy, sassy queen. Come on, sassy, sassy queen. I'm a sassy, sassy queen. I'm healthy, I'm wealthy. I'm a sassy, sassy queen. I'm a lady, I'm the queen of the world. Blessed they got for I'm loving and bold. Helping the widows and orphans around. Selfless and harmless is sassy, sassy queen. Talanta kama hizi ziko huku? Talanta kama hizi ziko huku? Moja niwaambie joga, eh? Na wanani tumekuja na nani? Mzazi. Unajua ukipata mzazi, unapata malezi, si ndio? Unataka kumsikia kwenye mambo mseto? Kwenye mambo mseto? Personally mimi nitampatia guitarist. Amchezee guitar, aende sasa kwenye kwenye redio. Ndio mzazi. Alright, mimi kitu kimoja ambacho nitasema na wewe dada. Umesema unaitwa nani? Integrity Light. Integrity, I say. One thing that me na Crazy mwanafunzi tutafanya kupitia Mseto High School Tour ni kwamba uko form? Form 4. Oh, uko form 4? Wow. This is happening. Mimi na Crazy mwanafunzi tutakushika mkono. We'll talk to your principal. We'll ensure that you go to the studio, record this song, and become a superstar. Principal, principal, look at. Principal, asante sana. Hii ni ahadi ambayo nakupatia angalau hapa Joga. Tutafika na kipaji ambacho wa Kenya na West Africa wataweza kumtambua. Thanks to the principal. So tutamshika mkono mpaka dream yake ya kuwa msanii iweze kusikika na mbali ataweza kufika, si ndio? Once again, wapisha mapenzi yetu. Thank you very much.